namtu yuko na pending mirror. Pia namtu yuko na pending mirror. Pia namtu anamuuliza umekuwa pending. Namtu anamuuliza umekuwa pending. Namtu anamuuliza umekuwa pending. Namtu anamuuliza umekuwa pending. Hii ni scholarship. Namtu yuko na scholarship, international scholarship. International scholarship. Na imekuwa pending. Namtu ana international scholarship. Ni international. Ni masomo ya nje yalikuwa pending. Ni masomo ya nje yalikuwa pending. Mungu ananiambia hiyo ndio ilikuwa pending. Kwa mlango wa thank you.